Kaunti ya Kajiado ambapo hali ya taharuki imetanda katika eneo la Ilbisil, kaunti ya Kajiado baada ya mjane mwenye umri wa miaka 66 kuuawa kinyama usiku wa kuamkia leo na watu wasiojulikana. Binti yake alijeruhiwa vibaya kwa panga na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Kajiado huku washukiwa wawili wakisalia mafichoni. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa ifuatayo. Utulivu wa usiku katika kijiji cha Ilbisil, kaunti ya Kajiado ulivunjwa ghafla na shambulio la kinyama lililoacha familia moja katika majonzi makubwa. Bi Katimwa Elentiwa, mjane mwenye umri wa miaka 66, aliuawa kwa kudungwa na kisu ndani ya nyumba yake na watu wanaodaiwa kuwa wawili ambao hadi sasa hawajajulikana. Napata kupewa story kwamba mama fulani ambaye namfahamu vizuri amekatwa na vijana wawili ambao wamemvamia kwa nyumba. Manake mama ni mama mkubwa kabisa na hangefaa kukufa mapema hivyo. Majirani wanasema walikimbia kwenye eneo hilo baada ya kusikia vilio usiku wa manane, lakini walimkuta mjane huyo tayari amefariki huku binti yake akiwa amejeruhiwa vibaya. Jirani yote akakuja hapa, tukakuta wadui wameshatenda maovu yao na akakimbia akaenda. Tukakuta mama ameaka, mtoto yake amekatwa mkono. Polisi wa kituo cha Ilbisil wameanzisha msako mkali kuwatafuta wanaume wawili wanaoshukiwa kuhusika na mauaji hayo. Tutulie. Hospitali wetu anajua, serikali yote inajua. Sisi tunawahakikishia tutafanya letu na tutajaribu kile tutaweza hii mhalifu ashikamatwe. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuimarisha doria za usalama, wakisema matukio ya uhalifu nyakati za usiku yanaendelea kuwatia hofu. Kwa hivyo nataka hao mapolisi ambao tuko hapa kai kijiji yetu ya Bisil, tafadhali akuwe anasunguka usiku na mchana kuona wale watu ambao anatembea kwa njia ambayo haifai katika makijiji yetu. Huku uchunguzi ukiwa unaendelea, wakazi wa Ilbisil wanasubiri kwa hamu kukamatwa kwa washukiwa hao ili haki iweze kutendeka kwa familia ya Bi Katimwa Elentiwa. Michelle Mwangi, TV47. Na asante sana Michelle Mwangi kwa taarifa hiyo. Katika siku